Okay, my message goes directly to Mr. Mwambola, COG chairman, tafadhali wachana ujia. Tuko na governor in place, who is legally in the office. The former governor has been impeached, tafadhali sana wachana ujia. Mwambola, tafadhali sana wajia lakis, nagafenu. Kabila walindahini. Nuda gaita bo Mwambola. Kabila walindahini, governor ken hinjira, naganu ken. Sante.